Kwa hivyo nataka kuwasii watu wa Kimilili na watu wa Kenya popote walipo kwamba chama yetu 2022 wacha ikue Ruto na ikue Ruto na ikue Ruto. Hapo tu ndipo Kenya hii itasonga pale mbele. Nasema hivyo kwa sababu Mheshimiwa Uhuru alifanya vizuri kumkaribisha Raila katika nyumba yake, katika ile hali ya handshake. Lakini masaibu ambaye Mheshimiwa Uhuru anapitia sasa, kama angesikia wazia wetu, hatungekuwa mahali tupo wakati huu ambapo kaunti zinahitaji pesa na pesa haijafika hapa, ila sisi watu wa bunge la taifa tushapeana pesa ikuje, lakini kizungumkuti ni mtu anaitwa Raila Amolo. Na tulimueleza kwamba sawa, lakini hata ukienda mbele ya Bishop Mukiwa na Raila, tafadhali, wakisema omba ama tuende kwa maombi, usijaribu kufunga macho. Lakini yeye alisahau. Alipofunga macho, sasa saizi ndio ako katika masaibu ile anapitia wakati huu. I want to tell our president that it's never too late. Marumbu kusuka borali, huku ikhebuka, sebejangaba jiwomu rita. You can still look back. We are there. Your deputy president is there. Please, we can take this government to the next level again and avoid the suffering of Kenyans who are being now subjected to a lot of misery just because of your handshake with the so-called Raila Amolo.